Mimi sina tabia ya wizi. Mimi sina haja ya wizi kwa sababu ya mazingira nilikotoka. I know what corruption does. Corruption ndio inasababisha watoto wanakufa kwa sababu pesa yenye ingepeleka dawa kwa hospitali wanaume wamekula. Corruption ndio inasababisha watoto kutomaliza shule kwa sababu pesa ya free education wanaume wanakula. Ndio leo hii ningependa kuambia watu wangu wa Ikolomani na kwetu Isuga na Kakamega kwa jumla kwamba wale watu wenye rais alikuwa anasema waizi, mimi siwajui, na kama wako rais, wacha kuogopa, kuwa kama Khalwale. Khalwale akikupata kama wewe ni mwizi ama usikimunya, anasema Kimunya must go. Mheshimiwa Rais, hawa waheshimiwa ambao ulisema unataka kushika wenye wanafanya wizi, shika haraka, tunataka kuwajua. But your excellency, ukishika MPs ambao ni waizi, nataka kwa mkono hii ingine na wewe ushike watu katika ofisi yako na katika cabinet yako ambao pia wao ni waizi. Na wewe your excellency unajua Linturi mwenye uliachisha kazi aliipa mbolea, walikuwa wanaiba na barasa wa Kakamega wakileta mawe. Tunataka uanze nao tuone umeshika, ndio tujue kweli kwako hakuna mwizi mzuri ama mwizi mbaya, wote ni waizi. Rais, na kukumbusha tu ni maneno ambayo unajua. Wewe uliposhinda kura, Rigathi Gachagua aliyekuwa deputy president alikuwa ameiba 7.2 billion shillings. Kesi yake ilikuwa inaendelea katika mahakama. Wewe ukasimamisha hiyo kesi. Tunataka kesi ya Gachagua 7.2 billion yenye alikuwa ameiba na ile ya marafiki zako wengine ambao wewe ulisimamisha, akiwemo akina waziri Aisha Juma huko Mombasa, wote urudishe hizo kesi ziishe, wafungwe, na hiyo mali waliiba warudishe. Hiyo pesa ilikuwa ya umma, ifanyie watu wetu maendeleo, isomeshe watoto wetu. Kuna viongozi fulani wanasiasa walikuwa wanataka kupomoa Kakamega High School, wakaenda wakatafuta principal mwizi anaitwa Tom Shirisia. Kule Senende alikuwa amefukuzwa Kabras, akapelekwa Nandi, akafukuzwa kwa wizi yake, akaletwa kwao Tiriki. Ndio wakora wenye walikuwa wanaiba na yeye walikuwa wanalazimisha akuja hapa kwetu Kakamega, na mimi nikakataa. Nikaenda katika ministry tukalumbana. I want to thank the president, I want to thank the government kwa kuleta mwalimu wetu Dr. Elfas Aliba kuwa principal wa Kakamega High School. Huyu ni mtoto anazaliwa miongoni mwetu, tutamjivunia, tunafurahi, tunasema shukrani. Kutokana na hilo tendo, sasa Kakamega High School itaanza kunawiri. Nimemaliza maneno ya Kakamega High School vile nilimaliza maneno ya Mukumu Boys. Mukumu Boys iko vizuri kwa mikono ya mwalimu wetu Sylvester Ashioya. Na wewe MP wa Lurambi mwenye ulikuwa umepepana na Shirisia ukipinga kwamba Elfas hawezi ingia katika Kakamega High School, ninakupatia warning kuanzia leo. Titus Hamara, wewe uache kuingia katika shule ya Kakamega High School, uache kuingia kwa mashule ingine, kwa sababu wewe una tamaa ya pesa. Mshahara ya MP haushibi. Sadaka yenye unapata kama bishop wa kanisa yako haushibi. Pesa ya misaada yenye wazungu wanakuletea haushibi. Halafu unaenda kwa mashule
unalazimisha headmasters wakupatie kandarasi ya kupeleka mahindi na maharagwe na kuni ndio uwe tajiri. Aliva hamala akija Kakamega High School kuomba kandarasi usimpatie. Hata mheshimiwa mwingine awe MCA, awe MP, awe deputy president, awe president, akikuomba kandarasi uambie Khalwale amekataa. Tunataka kandarasi ya kuni, maharagwe, vitu vingine, mboga iende kwa kina mama hawa bakulitsire mu basomi nyemo bana be mindu mihinde kitsache na mweno mo ni Nyasaye wakawa.